Viongozi wa ODM wakiongozwa na Raila Amolo Odinga siku hii ya leo watakuwa na mkutano kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo ni kuhusu uchaguzi wa chama cha ODM ambao unafahamu kwamba ulikuwa unatarajiwa kufanyika mwezi wa 4. Unafahamu kwamba pia jana William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa UDA walifanya mkutano kuzungumzia uchaguzi ambao ulisemekana kwamba pia utafanyika mwezi wa 4. Raila Amolo Odinga ama Wycliffe Oparanya ambaye ni former Kakamega governor amezungumza na kusema kwamba ndio leo watakuwa na mkutano na Raila Odinga na watakuwa wanazungumzia sana sana kuhusu uchaguzi wa chama ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 4 ama huu mwezi ambao tuko wa 4 na ndio kutakuwa na uchaguzi wa ODM lakini pia ile mwingine UDA watakuwa wanafanya uchaguzi mwezi wa 4. Kwa hivyo baada ya Raila Odinga kuahirisha mpaka mwezi wa 4 pia William Ruto aliahirisha elections mpaka mwezi wa 4. Tutakuwa tunazidi kufahamisha zaidi kila kitu ambacho kitafanyika siku hii ya leo. Cha msingi kisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.